washa napigia ile mshungaji. Elona kwani hii orogoyo kurudisha pesa ya benyewe kwani iko shida gani? Hata kitabu ya Mungu inasema wewe unatoa fungwa la 10. Kama wewe nausa 1000, wewe hata watoe 100. Lakini hata kama mtu ametoa sadaka kimakosa, wacha napigia hii mtu kwa sababu hata kurudisha imekuwa orogoyo imekuwa na shida na pesa sana. Hero hiyo orogoyo na shamba imekuwa shida. Ama aliongea namna gani na ule mshungaji? Eh? Hello. Eh, Pastor Joel. Eh, niko mzima ni ile ole tikan. Oh. Eh. Ni ule baba Moses. Eh, baba Moses. Tikan ni Masai. Eh, ni Masai ni yeye. Eh. Eh. Eh, sasa mimi aliongea na bishop na kijana ikasemekana akuja huko tena akaambiwa chakula imeisha. Eh? Alikuambia aje? Alikuwa ameniambia kijana akuje huko kwa sababu sasa sisi alikuwa kuna chakula. Alafu akapata chakula imeisha. Unajua yeye kijana alitoaga shilingi 1000 badala ya 100. Sasa akakuja huko na akanielezea vile mambo inakuwaga. Sasa basi akasema atasaidia mimi na ile chakula wanasaidia watu huko. Nikatema kijana. Kutuma kijana akakuja kuambiwa ati pesa ati chakula tena imekwisha. Sasa mimi hata sijui na hii maneno inaendaga namna gani kwa sababu siku hizi watu wako na njaa, wengine pengine alikuta chakula imeisha. Lakini asiarudishe hiyo pesa nyingine hata kitabu ya Mungu sinasema kama we natoe fungo la 10, si ati anatoa pesa ile mingi ati anabaki na ile kidogo. Sasa mimi nimpe 1000, yeye ya kununua chakula na 100 ya kutoa. Aka mistake anaweka hiyo 100 huko. Hiyo 1000. Yakikuja amepata ni 100. Kuambia nyinyi rudishia mimi hiyo 1000. Alafu ndio nitakupigia nikwambie wacha nimesikia hiyo malalamiko na vile wewe unataka. Kama sio hivyo mimi nitakuja kusimama hapo watu natoa sadaka mimi mbele. Nisimame nikihesabu hiyo pesa yangu ikifika ndio hiyo kwa sadaka wakati tunatoa sadaka. Mpaka chenji yangu ipatikane. Juu yeye mimi ameitisha hiyo pesa na ni ya kununulia mpaka ng'ombe hakuna chumvi. Lakini kanisa hatufanyagi hivyo. Sasa tutafanya namna gani? Sasa mpaka pesa ya kununulia ng'ombe chumvi hakuna, pesa ya sukari hakuna, pesa ya nini? Nitaongea na bishop. Alafu tukuongeleshe. Lakini kumwambie kama sio hivyo mimi nitakuja kusimama hapo. Watu natoa sadaka mimi na hesabu mita hesabu na mtu mmoja mtoe mtu mmoja ya kanisa. Mkishatoa mtu mmoja ya kanisa na hesabu na yeye huyo tunafungua huyo anatoa 100 mimi ninachukua. Tunafungua huyu mwingine anatoa 100 mimi nachukua. Tunafungua mwingine anafungua kwa mkono kabla hajaweka kwa ile sanduku. Aya naona ni 200 tunatoanisha. Sasa paka ifike ile 1000 yangu moja. Ikishafika hiyo 1000 mimi hakuna shida nyingine na hiyo hata 1000 imefika mimi atatoa hiyo sadaka tu bado ataenda na 900. Juu atatoa hiyo shilingi tena 1100. Ero ningo? Ero kwani ulienda? Hii mtu na juu kwani naenda? Aya sawa. Mimi nitakuja kanisani huko hata kama mimi nyinyi nabunga simu. Wacha mimi nakuja huko mtaamini mimi ni yoletika ni mtajua mimi ni nani.